Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM na Mwangaza Digital kwenye tafakari ya Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 5. Mapenzi ya Mungu ni kiini cha daraja. Mapenzi ya Mungu ni kiini cha daraja. Mtakatifu Gaspari ambapo leo hii anatuasa zaidi kwamba mapenzi ya Mungu ni kiini na daraja. Hii ina maana kwamba kutimiza mapenzi ya Mungu inapaswa kuwa ni matamanio ya mwanadamu aishi kadiri ya matakwa ya Mwenyezi Mungu hapa duniani. Pia amani ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwani yeye mwenyewe anasema, imani na wacheni, amani yangu nawapa, mimi sivyo kama ulimwengu. Rejea Mwinjili Yohane sura ya 14 aya ya 27. Pia daraja ni pitio linalowekwa kwa ajili ya kuunganisha sehemu moja na nyingine. Hivyo Mwenyezi Mungu ameweka watumishi wake hapa duniani kuwa kama daraja la kumfikia yeye kupitia wao. Hii inazilisha kwamba kupitia ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari, matamanio ya Mwenyezi Mungu ni kuishi mapenzi yake. Tuishi milele kwa amani na furaha katika paradiso. Tutembee katika njia zake, tunufaike sisi kwa sisi, tumwabudu kwa umoja. Pia ndugu msikilizaji na mtazamaji, kupitia ujumbe huu juu ya kuishi mapenzi ya Mungu, tutapata thawabu katika maisha yetu, kwani tutaingia katika ufalme wa mbinguni. Hivyo Kristo mwenyewe anasema, atakayeingia katika ufalme wa mbinguni ni yule anayefanya mapenzi ya Baba yake na kumtumikia ipasavyo. Tutakuwa ndugu na rafiki wa Mwenyezi Mungu, kwani maandiko yanasema, kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu, huyu ndiye atakuwa ndugu yangu, umbu langu na mama yangu. Hayo utayapata ukisoma Mathayo sura ya 12 aya ya 50. Pia Mungu atasikia maombi yake. Ndugu zangu, yule anayeishi mapenzi ya Mungu, Mungu atasikia maombi yake. Anayeishi mapenzi ya Mungu huweza kusikilizwa maombi yake mbele ya uso wa Mungu kwa kujiweka karibu naye. Hivyo Mungu hamsikii mwenye dhambi, bali anayefanya mapenzi yake. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, kupitia kwa Mtakatifu Gaspari anatuasa kuishi mapenzi yake ili tuweze kufikia uzima wa milele aliyotuahidi kufurahi pamoja na watakatifu wake mbinguni. Itukuzwe damu ya Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Fred Elias Marele wa shirika la Damu Azizi Tanzania.